Moroberi bubosmeki wimete ni kogendrete since mogo sasa skuru ya Nyansiongo yego toka sasa county barabu ya county Nyamira umojega ukura wa numu wa city wibindu bituetana inaase county Nyamira John Matiangi mo county commissioner we county Nyamira Erastus Mbui gati ya barabanda bange ketura ranki umoroberi yogendrete kulende yego kwana numu wa city yo John Matiangi. Mabadiliko ya tabia inji yanatokea kutokana na yale tunayoyafanya. Kama sasa akaunti yetu imechukua hatua za kuondoa mikaratusi katika maeneo ama chemichemi za maji na kingo za mito. Mikaratusi ni miti hii. Inaitwa gum trees. The blue gums, mti kama huu, mkubwa hivyo. Unakunywa garoni 250 kwa siku za maji. Sasa huo mti tukiwa na miti hii 1000 kando kando za mito yetu hatutakuwa na maji. Kwa sababu hiyo miti itavyonza maji yalo karibu na sisi kama binadamu hatutakuwa na maji. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu wakazi wa Nyamira hii miti mikaratusi ama gum trees tuipande katika maeneo yanoinuka kama milima. Kazi yao ni kupasua miamba kwa sababu misisi yao huwa inateremka chini sana. Itaweza pasua miamba, itengeneze mchanga, ndiposa tulime pale juu. Lakini karibu na kingo za miti na chemchemi samaji, tutoe.